Kama anaangalia kama bitch. Si mchezo hapa. Hata kama ni Joseph. Hata kama ni Joseph. Tumsifu na Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Haleluya. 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 Piga makofi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Jamani, sisi si watu wa kuomba msaada ya sauti. Eh? Ama unaomba sauti? Wewe ile fiezi ya 20 makuli akasikia? Na sasa hivi wataka nyingine. Changamuka mpaka ifanye kazi. Haleluya. Asifiwe Bwana Yesu. Amina. Umekunywa chai na mkate wa Blumband. Nataka ifanye kazi. We, mamule yote mamaliza kule wewe. Tumishi. Haleluya. Amina. Yesu Kristo. Amina. Ah, Rose amekufundisha kuhusu nini? Teacher Rose. Eh? Kimbilio. Kimbilio? Na nguvu. Na nguvu. Lakini ningeomba, ningeomba kitabu, kitabu. Tumishi, kwa mara, kitabu unaandika. Sasa kama alina vitabu vya kuandika jamii, mtakuwa mnasoma wapi mnakumbuka wapi? Mtu Bwana Yesu Kristo. Amina. Na mimi leo ninataka kuwafundisha kuhusu nidhamu. Kuhusu nini? Nidhamu. Kuhusu nini? Nidhamu. Nidhamu ni nini? Nataka mtu anipapanulie. Kuhusu nidhamu. Nidhamu ni nini? Teacher sijui. Nidhamu ni mtu mwenye ukimwambia kitu anatii, ama ukimfanya kama umemlaumu kwa kitu yeye bado atanyamaza. Aha. Ah, kitu mwingine? Leader, jaribu. Ngoja ngoja wewe aje mwanzo. Eh? Jaribu tu. Arabu naleta. Okay, pikeni makofi zidi haya mwingine. Jaribu, nidhamu ni nini? Nidhamu kama mfano, kama una mama yako anaongea na mtu, usimkaribie mama yako mpaka anaanza kuongea na mtu. Amina, piga makofi mazuri. Asuka jibu jowe sote sisi. Mepata, nidhamu, ukiwa na nidhamu, ni sawasawa na utakatifu. Tumsifu na Yesu Kristo. Amina. Ama kwa njia nyingine, nidhamu ni baadhi ya usafi wa ndani. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Yesu ni mtakatifu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Yesu alikuwa ni msafi. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Tunafundishana mambo ya usafi, si ndio? Mambo ya usafi ya nje inaanza na ndani. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kuna watu wapendi kunyoa kama huyu mtumishi. Taikolorasi sasa. Nikimwambia anyoe mpaka kule ndani kukubali, aseme aende akanyolewe. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Sasa tunataka kuangalia nidhamu. Mtu anapokuwa na nidhamu anakuaje? Ama matendo ya huyu mtu yako namna gani? Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Ni mtu anapendeza Mungu ama ni mtu asiyependeza Mungu? Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Nakwambia kuna usafi wa nje na usafi wa ndani. Kwa hivyo nidhamu inaletwa na usafi wa matendo ya ndani. Ndani. Umekata kucha? Nataka kuwa, tunataka hiyo, tunataka nidhamu sasa. Tuanze kuwa na nidhamu. Hajapata hii. Eh? Tuanze kuwa na nidhamu? Na nidhamu. Sasa hiyo hata inaonyesha ndani bado hakuna nini? Nidhamu. Hakuna nini? Nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu tena. Amina. Mtoni sauti. Kukonjoa kitandani. Sio nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Umesikia mkonjo na utaki kuamsha mtu akupeleke chooni ukakonjoe. Umekonjoa hapo kwa kitanda. Una nidhamu? Umesikia kabisa una mkonjo. Hadi. Nani ni ndoga? Nani anakonjoa kitandani hapa? Msinifiche. Nani akikonjoa sasa? Msinifiche. Kila huwa anakonjoa kitandani hapa. Mimi hapa. Mimi hapa. Wewe konjoa kiamka yasema mama. Nimekulala. Ukilala. Ukilala. Eh? Sema pale kwa chooni ukakonjoa mwanzo. Sawa? Ukiamuka. Kama ni katikati ya usiku. Sema pale kwa chooni ukafanya nini? Uwe na nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Si kukonjoa mahali unalala unakonjoa. Wananuka mkonjo. Wewe si mbuzi. Lida.
Wewe Simbu? Kesho ukiamka hapo pananuka nini? Mkojo. Msiba na Yesu Kristo. Lazima tuwe na nidhamu. Jamaa. Mwisheru, msiba na Yesu Kristo. Amina. Lazima tuwe na nidhamu. Hebu tusome andiko. Luka 11:34. Tusome. Luka 11:34. Tunataka kujua nidhamu ni usafi wa ndani. Inasema jina haraka haraka masaa yetu unakimbia sana. Kitabu ni cha Luka mlango wa 11:34. Inasema taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi. Je, jicho lako kama liko safi? Mwili wako wote una Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unaongwa. Hiyo yapi nasema? Unaongwa. Utakuwa na nuru. Lakini jicho lako linasemaje? Taa ya mwili. Hiyo yapi nasemaje? Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Basi ni sahihi sana. Taa ya mwili ni jicho, bali jicho inasema bali jicho lako likiwa safi. Likiwa safi mwili wako ume mwili wako wote unao mwanga. Unaye mwanga. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Taa ya mwili ni nini? Jicho. Tunafundisha kuhusu nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Unaweza kuona mtu ni msafi kabisa. Sawa? Amevaa suti na tai, si ndio? Lakini yako nje pale barabarani. Pale pale. Watu wanapita, watoto, wamama, wazee na huyo mtu anakonjwa pale. Yule mtu akona nidhamu kweli? Haoni. Si ana macho. Na kwa nini haoni kwamba mimi nikifanya hivi jambo haipendezi? Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kwa sababu ya kukosa nini? Nidhamu. Ana nini? Nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo ya mwili ni nini? Jicho. Jicho likiwa safi mwili wako umefanya nini? Mwanga. Mwili wako una? Mwanga. Hautafanya mambo ambayo ya kukwaza wenzako. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Utafanya mambo ya kufanya nini? Ya kupendeza. Kuna mtu mbele ya watu wanakula, ana makamasi, anatoa makamasi na mkono hivi, anaangusha makamasi chini, yeye anakaa kama blumant. Mtipo na Yesu Kristo. Na watu wanakula chakula, hiyo ni nidhamu? Hapana. Hiyo ni nidhamu? Watu wanakula chakula kwa mezani na watu wako na mtu wako na makamasi yale mazito, sio? Anayatolea hapo mbele, tena hata sio kitambaa. Ni hivi. Anayatolea hapo kitu kinafanya hivi. Hiyo chakula kitalika hapo. Watu wanasikiaje? Amekosea watu wengine heshima. Wewe ule mtu amekosa nini? Nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe lazima sisi watoto wa Yesu, kama vile Yesu alivyokuwa msafi katika roho na mwili, na sisi tuwe wasafi vile vile. Tuwe na nidhamu, tuwe na usafi wa ndani na wa nje. Bwana Yesu Kristo. Amina. Unanielewa lakini? Amina. Unanielewa? Ndio. Eh? Umetoka hapo kwa mlango wako na unajua choo kiko wapi? Joseph, unakonjwa hapo mlangoni hapo. Hapo mlangoni hapo. Mama atapangusa. Wewe. Banu, akifanya hivi huyu, ndio niambie hivi mboi. Atoka hapo mlangoni hapo, usinajua mahali kuna choo wewe. Eh? Mkonjo hapo mlangoni ama atapangusa, atakuja kupangusa mkonjo wangu. Hiyo sio nidhamu. Hiyo sio nini? Nidhamu. Wewe lazima tuwe na nidhamu. Nidhamu. Kama watoto wanayemjua Yesu Kristo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu tena. Amina. Si mnaona kule nje? Ndio. Mtoto anavuta sigara na baba yake. Baba, hebu na mimi nipike moshi moja. Daddy, nipike moshi moja. Baba anafuta na mtoto anafuta. Unafuta sigara. Baba na mtoto mnafuta sigara pamoja. Hiyo ni nidhamu? Hapana. Ama kuombana ugoro? Ile tumbako ile ya kuweka hapa. Baba na mtoto wake wanafuta ugoro.
si nidhamu hiyo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Watoto tumekombolewa kwa jina la nani? Yes. Tuwe na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna watu wengine wakiwa kwenye gari huwa wanatapika. Wanasikia hali ya kutapika. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Si wako? Ndiyo. Sasa uwezi kutoa matapiko, utapika hapo kwa gari, ila hali unajua kuna watu wengine hapo. Sio unatapikia mtu wewe. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kama unajua una hali hiyo, beba kitambaa ama kimfuko, na hali hiyo ya kuwa unasikia kutapika, tapikia hapo ndani. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Utaonyesha heshima, na kila mtu atasema kweli, hata kama ni huyu mtu kweli hapo hiyo, lakini utaonyesha nini? Lakini unitapikia na mimi nimevaa suti hivi. Wewe unitapikie. Hata kama wewe una ugonjwa, umenikwaza. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Hata kama ni ugonjwa umenifanya nini? Umenikwaza. Nisiokuwa na furaha na wewe. Kwa hivyo umekosa nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Nitakuwa na suti yangu kama hii. Wewe unaona kama nitaona raha. Hata kama ni ugonjwa. Ukijua hali yako vile ilivyo, jipange sawa sawa. Ama ukae karibu na dirisha. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Ndiri. Eh, hey, wamama wenye mimba, ukaa karibu na dirisha hapo. Wewe ukisikia hiyo inakuja kuja, fungua dirisha ufanye nini? Kwa hey, kike. Eh, uwake huko nje. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Si kitu cha kuonyesha watu ovyo ovyo. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Amina. Na hii hapa mtu mmoja aanze kutapika, hapa mtatapika nyote hapa ndani. Mtu mmoja aanze kutapika hapa? Nyinyi nyote mnasikia roho imeanza kufanya nini? Kuchafuka. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo lazima tuwe na nidhamu. Nidhamu nazo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Nidhamu. Tunakuwa taa ya mwili ni nini? Jicho. Na jicho lako likiwa safi, mwili wako umefanya nini? Kuchafuka. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Nataka leo nijue ni watu gani ambao huwa wako na nidhamu hapa. Watu wako na nidhamu hapa ni watu wangapi? Lazima tuwe na nidhamu. Nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kadi. Tuko pamoja. Kuna watoto wengine pia wana tabia nyingine ambayo si nzuri. Mtu ameenda kununua nini mbikinjii kule dukani. Amekuja ametafuna ile mbikinjii, alafu akimaliza kutafuna ile mbikinjii anaweka kwenye kiti. Ala. Isiyo tabia. Anaweka hapa kwenye kiti hapa. Ujui ile kitu itakuja kushika mtu mwenye nguo yake. Wako watoto na hata kuna viti nilivyosiona hapa ndani. Siko viti. Kama hivi. Mimi sio sivyo. We. Bwana ni nani wana apenda kula bigiji hapa? Utavuna bigiji? Mimi hapa. Alafu ukimaliza hiyo bigiji kwa sababu unajua utameza hiyo blanda yake hiyo unasindilia kwenye kiti. Unaona atupa. Unakisindilia kwenye kiti. Mtu anakuja anakaa hapo mara anaona nguo yake imeshika na nimetoa wapi bigiji na sikukula bigiji. Na ikishika hiyo haitokangi haraka. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Aliyeliganda. Inatupa muda. Inatupa muda. Mafuta. Mafuta. Mimi nijaribu na kwenye shuka sugo na brush. Pia mafuta taa. Kiliniramba. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kwa kitandani sio nidhamu? Nidhamu. Kukonjwa mlangoni sio nidhamu? Nidhamu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Yesu tena. Amina. Chakula cha watoto. Wewe chakula cha mtoto wako. Kile mtoto wako. Amewekewa uji. Wewe umetoka shule yako na njaa zako. Umepata hapo nyumbani hakuna chakula, umeenda hapo kwa vigae yako. Wewe unajua mahali anaweka chakula. Umechukua hiyo chakula umekula. Alafu unajivuta mdomo. Chakula kinakuja kutafutwa mtoto apewe, hakuna chakula. Kimeenda wapi? Mimi sijui. Hiyo sio nidhamu? Wewe na nyamazeni. Hiyo sio nidhamu? Nidhamu! Unaandikia ile majina ya watu ambao wana misibieto. Mwalimu ajumua soda hapa. Hawatapata hata ngrasi moja. Hata wakienda kwa mchungaji amka. Ameta maji. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. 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 Haya. Kula mekuka. Kula mekuka. Eh, yao. Arudi. Angalia mtu akona kibaki. Mie. Yuko hapo nyumbani hapo, umekaa. Wewe nyamaza tu. Kuna watoto hapo, kuna wazazi wako hapo. Mimi nikitoa zile, saivaje zile?
sila kitu patupa hapo. Mwambie mama. Angalia. Kamseme wewe wacheze na pesa hata mimi na kukanya. Na kukanya leo mfanye. Mwambie mama. Tumsi Bwana Yesu. Tumsi Bwana Yesu. Amina. Tumsi Bwana Yesu tena. Amina. Ndadi mambo yako tunayajua kwa sababu wewe ni mchokozi na upendi kuambiwa na kila kitu chako chote ni kichungu. Tumsi Bwana Yesu tena. Amina. Kama mikuka vitu viko huku na watu wako hapo, watu wakubwa wa heshima, akitoa hizo vitu akitupa tupa hapo mbele, hiyo ni nidhamu? Si nidhamu. Hiyo ni nidhamu? La, tunafuchunga. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Wetu sisi ni lazima tuwe na nini? Nidhamu. Tukiwa na nidhamu tutakuwa sisi ni wasafi. Ni wasafi. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Tena. Amina. Kwa sababu ya masaa nisomee Mathayo 15 mstari wa 4. Mathayo 15 mstari wa 4. Mathayo 15 mstari wa 4. Chap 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 chap. Nasema kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako. Kwa kuwa Mungu alisema mheshimu baba yako na mama yako. Amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Amtukanaye babae au mamae kufa na afe. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Hapa kuna nidhamu imekosekana hapa. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kuna umri. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kuna umri unafika. Sisi kama tuseme nini? Sisi kwa mababa zetu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Dadi, kama unataka wewe uweze kukaa hapa, toka nje. Atoki mwalimu. Kama yaongea mimi najaribu kusikiza yaongea. Toka nje. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Amtukanaye baba au mama yake kufa na afe. Kuna umri ambaye mtoto hawezi kulala kitandani mwa baba yake. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Umri unafikia hata Rosi umeanza kuwa mkubwa. Kuna umri ambao huwezi kulala kitandani mwa baba yako ama mwa mamako. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Ni kama umefukuru. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kama mimi sasa hivi sahihi. Mimi nina mke. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Mimi nina mke, sio? Nimeoa, si ndio? Ndio. Mimi nikiwa nimeoa kweli, mimi naweza kurudi kwenda kulala kitandani mwa babangu? La hasha. La hasha. Si hapo nimekosa nidhamu kweli? Ndio. Ndio. Mimi nimekuwa mtu mzima, si ndio? Ndio. Nimeoa. Si lazima nikuwe na kwangu? Ndio. Kutoka kwa babangu? Ndio. Unasemaje? Na mke atamwacha nani? Babake na mamake. Na watakuwa wawili mambo wataondoka. Kwa hivyo hamtalala mahali wewe ulikuwa unalala ukiwa mtoto ukinyonya. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kama unasema unalala kwa hiyo kitanda kwa sababu wewe ni mtoto umefukuru. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Umekosa nidhamu. Hata siheri ufe. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Kitauka. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Amina. Unanibadilizia lakini? Unanipata? Ndio. Pikita. Ukiwa mkubwa ukioa, utarudi kwa nyumba ya babako tena. Utaenda kwa? Na kama ni mkubwa. Utaenda kwako. Wewe utafuta kwako, ukae kwako. Kama utakaa utakaa hapo, lakini kwa pale ulikuwa malala kwa kitanda wakati ulikuwa mtoto, wezi tena kulala hapo kwa kitanda cha babako ama cha mamako. Umefukuru. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amen. Unanipata? Amina. Unanipata? Ndio. Amutukana hiyo ni kama kumutukana mama yako ama baba yako? Baba yako. Unanipata lakini? Ndio. Eh. Kwa hivyo lazima tuwe na nidhamu? Nidhamu. Nidhamu. Ah, sasa hiyo hakuna shida. Hakuna shida. Bado. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Tunaongelea kuhusu nini? Yosefu hakuna shida. Tunaongelea kuhusu nini? Nidhamu. Lazima tuwe na nidhamu. Tuwe na nini? Nidhamu. Mimi. Eh? Pita. Mbona umeshangaa? Pita. Eh? Maandiko. Nani huyu? Eh. Kwani nini umenyimwa nini leo? Utakuwa sema.
nitajapoa sadaka. Ama mkate japoa kurubani. Ama umekula kabu wenzako walikula mafuta. Bwana Yesu. Amina. Bwana Yesu Kristo. Amina. Watoto wa Mbeloe nataka kuona watoto wa Mbeloe wakiwa ni wasafi. Tumefundisha ndoga si? Ndio. Kila mtu hapa mafasi ndani ndio vizuri. Kila mtu ako sawa. Santi doni ya box. Bwana nilipata mko wasafi. Mbele ya watu. Mbele ya watu ambao ni watu wamekuzidi humu. Hata hawa walimu hawa. Hawa wako hapa wamemzidi humu, sawa? Ndio. Utamatema mate ovyo ovyo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Utamatema mate mbele ya watu mate ovyo ovyo ovyo. Si nidhamu. Ati wewe uko hapa. Kama na mimi. Bwana Bwana Yesu. Utamatema mate. Dadi. Fresh, msifu Bwana Yesu Kristo. Sana yafanye hayo. Kama na mimi. Ha? Je, unafanya hayo? Joseph, kutema mate mbele ya watu ovyo ovyo. Wewe una mimba. Hata kama una mimba, mimba yako na mate yako huko. Asifiwe Bwana Yesu. Amina. Asifiwe Bwana Yesu. Amina. Tumsifu Bwana Yesu. Tuko pamoja. Imara. Amina. Kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu. Nidhamu. Ukiambiwa kitu na mama yako ama baba yako na kama akikupendezi, nyamaza. Fanya nini? Nyamaza. Nyamaza. Usilijibu saa hiyo. Baadaye utakuta hekima yako. Mwendee polepole. Baba, hii na hii na hii kinipendeza. Kofi. Kwa hiki? Kwa hiki. Unakuwa nidhamu na unakuwa mtoto mzuri. Na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sikia Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Amen. Sikia Bwana Yesu makofi mazuri. Piga makofi. Piga makofi wewe Bwana Yesu. Wenda ndio tunaona kama makofi kwa yake. Amen. Sikia Bwana Yesu Kristo. Amen. Dida na nini Rosia amemwekea Dida chai. Na Dida sio ndio mnapiga huyu. Amejua ile kiasi ya sukari ya chai ni kiwango gani, si ndio? Ndio. Dida analia anasema chai ina sukari. Akipewa sukari anaweka vijiko vingapi? Tano. Vijiko vingapi? Tano. Chai ungekunywa hata ile ile asali ya nyuki haifiki. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Hiyo ndio anakunywa. Hiyo ni kukosa nini? Ndio. Je, sukari ni ya kuharibu ama ni ya kuweka kiasi? Ya kuweka kiasi. Dida. Natoa mipano sijasema ni wewe mama. Sijakunywa chai yako. Haleluya. Asifiwe Bwana Yesu. Amina. Chai ni ya kuweka sukari kiasi. Sawa? Ndio. Kiasi. Sawa. Amen. Kiasi yake, si kiasi kile kile. Sawa. Sawa. Amina. Asifiwe Bwana Yesu. Amina. Kwa hivyo sukari inawekwa kwa kiasi yake. Sawa? Sawa. Wewe sukari inawekwa vijiko vitano. Sukari si ya kuharibu. Maana sio vijiko vitano. Kimoja. Wataka kunywa asali ama wapenda kunywa chai? Kama ulikuwa unataka asali twende nisikie kana kuta nizinga huko. Mzee Bwana Yesu Kristo. Amina. Aliyekupigia chai anajua hii ndio kiwango cha chai. Ya chai. Bona chumvi uongeze kama vile unaongeza sukari. Kama wewe ni mjuaji. Bona uongeze chumvi vijiko vitano kwa chakula kama wewe ni mjuaji. Uongeze. Chumbi, mbona siuongeze chumbi vijiko vitano tuangalie kama hiyo chakula tutaikula hapo. Haleluya. Amina. Unaweza kuweka chumbi vijiko vitano? Lakini sasa Rozi huyo. Asipe Bwana Yesu Kristo. Amina. Mrumba ndio umepatiwa mkate. Wewe wewe. Unasema mkate wangu hauna mrumba. Unajaza mrumba. Eh? Hiyo si ndio. Hiyo si nini? Aliye kupakia mrumba ndiye ataka yeye ajui kwamba hiyo ndio tuongo kinataikana cha mrumba ni mkate. Wewe wasema wewe mkate wangu niangazie mrumba. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Ile mafuta si ya kula ovyo ovyo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Utayakula na mtu anaanza kutema mate ovyo ovyo. Tayarisha. Bwana Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu tena. Amina. Mbona naona ni kama umekasirika, kwani nimekuguza mahali? Sio mimi. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Wewe unataka kukunywa chai ya asali. Sawa. Amina. Tukunywe chai sukari kiasi. Kiasi. Tukule chakula chumvi kiasi. Kiasi. Tukule mafuta kiasi. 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 Ama wewe unasema hivi kama ina mafuta. Unataka pia kuongeza mafuta ya chini? Ah. Utakohoa
na utakuja kutayarisha bakteria. Wewe sasa pambana na hali ya hayo. Sio umejipendea hayo kwa sababu ya ugonjwa nini? Kwa sababu ya ugonjwa nini? Kile umepewa aliyekupea kutupa si amejua kina kinakutosha sio? Si utumie hivyo na ushukuru Mungu useme asante. Arun, kama tunasemaje tu? Simama, mambo iko sawa. Mambo si sawa. Mimi nakosea mwalimu. Eh? Wengine wanakosea pia wapishi. Hawaki chumvi. Angalia, kila kitu haiwezi kuwa kiko sawa. Umepikiwa sima, wasema sima ni mbichi. Sijui anaweza kupika. Kapike yako. Unajua kupika? Chef. Chef unaweza kupika. Na sasa bora usikile sima. Hiyo ni kukwaza nidhamu. Na wakati unapofanya mambo kama hayo, muhusika yule amehusika umemkwaza. Na hata kama hata kuambia, kumbuka angalia, tuendeni pamoja. Yule muhusika ambaye amehusika kwa hiyo huduma, ukimwambia hii sima haijaiva, hii mboga haijakaangwa vizuri, hii mboga haina chumvi, wamkwaza na yeye atakasirika, na hata kama hata kuambia, lakini utabarikiwa. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Umepuliwa nguo yako. Hawa walimu hawa kama kina Sara amepulia huyu nguo yake, ama ule mwingine amepulia mwingine nguo. Alafu na shehe nguo yako unaiangalia, unasema hii nguo itakataka. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kafue. Umefanywa msaada. Umefanywa nini? Msaada. Hakuna kitu umelipa. Ama kuna kitu umelipa? Hapo huyo ni ndoto huyo. Mambo yake. Mambo yake. Mwalimu, sikiza kuna pesa. Ah, twende vizuri. Kitaro usirukaruke mambo yako. Twende vizuri. Twende vizuri. Rosie kukufanyia msaada kweli? Uwe ulusika mlipa nini wewe? Ah, uwe amefanya msaada kweli. Rosie amekufulia nguo. Mbali mbali. Ngoja mbali mbali. Rosie amekufulia nguo yako huyo. Ah, je, kufulia nguo. Ah, amekupigia chakula. Kwa mfano. Amekuoshia kiatu huyo. Eh. Amekufanyia huduma fulani huyo. Utamlipa nini? Pesa. Kile hata unampatia si malipo. Kile unampa ile ni shukrani si malipo. Sawa? Ah! Ukinunulia soda umemlipa. Si sawa na mama yako ama baba yako? Mimi ukinipa kitu kama mimi ni babako mimi. Jamani umenilipa? La hasha. Eh? La hasha. Sile ni shukrani tu. Kama vipi? Umenipa ndio na mimi nikubariki. Si sawa? Amina. Eh? Amina. Ndogo ubariki mkubwa na mkubwa ubariki ndogo. Ndogo. Ndogo ubariki mkubwa. Ndio lakini. Amina. Kwa hiyo lazima utembee tukiwa na nila. Nidhamu. Walimu mnanipata? Ndio. Sio watoto tuko nao? Ndio. Wacha tuwafundishe nidhamu. Na hata sisi tufundishike kwa hiyo hali ya nidhamu. Ukiambiwa tuende kwa kiasi, tuende kwa kiasi. Tutakuwa watoto wazuri. Tutafundishika na watoto wetu pia nao watakuja kufanya nini? Kufundishika. Kesho utakuwa nyanya wa mtu. Kesho utakuwa mama ya mtu, utakuwa nyanya ya mtu. Lazima ukuwe na nidhamu. Nyanya yake ndoro na Yesu Kristo. Amina. Kwa Yesu Kristo. Babu yake. Kwanza. Babu yake pita. Wacha vile unaona wewe, mimi ninakwambia utaki kunisikiliza mimi. Kesho utakuwa baba wewe. Na kesho utakuwa mwalimu. Mwanzo nakuombea hiyo jina la mwalimu liwe kwako wewe. Wewe utakuwa mwalimu wewe. Utakuwa mwalimu. Wewe utakuja kuwa mwalimu wewe. Alafu sasa ndio kusikiza wenzako wewe na wewe. Nakwambia mimi, nakwambia mimi, wembe ni ule ule ule. Ungata mwenzako ujue uko na kale mambo mabala mangapi? Mauji. Sawa? Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amen. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amen. Wewe tu una nida? Nidhamu. Wewe una nida? Nidhamu. Simamini kwa mbinguni. Wewe unaenda kwa mbinguni. Miguu juu. Miguu juu. Jamani tuombe. Ungetaraona tuombe. Asante sana Mungu majeshi, tazama baba masana masira yako kama leo hata pate kutukurudishia sifa na shukrani kwa sema na asante sana. Na mimi nimesema kwa kuendelea baada ya hii hata sasa.
tumefika tamati, tunasema ni asante. Asante baba. Tuliofundisha yakawe katika akili zetu. Hata kuta tetana anapokuja kuteka nyara akili na fahamu zetu baba Yesu. Tunamshika mateka na kufulani katika akili zetu Yesu Kristo aliye hai. Hata baba yangu ukawa pamoja nasi, tuingie hapo tutakapo tukakonde wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tukuombea. Amina.